kunapoelekea huku, kunapoelekea huku. Akia mama vile, Mungu shahidi. Umtetea mwisho wa siku ndo kama hivyo unavyoona. Chefu. Chefu, mzima mdogo wangu. Haujaumia popote. Asante. Chefu, nimefurahi kukuona mdogo wangu. Kina nani kambua nguo? Solo mchekea nani? Chefu, nenda ndani. Nenda ndani kwanza. Kuangalia tu. Unavuzidi kumbebabeba. Sasa mimi nakwambiaje huyu? Nitamnyoosha kuna siku subiri. Sasa yote anatokea wapi? Chefu mdogo wangu, nataka nikuagize dukani hapo ukanunue mchele na kuna vyombo pale nje umeviona vile ukavioshe. Dada, mimi niache nipumzike bwana. Mimi nimechoka. Yaani sijisikii kwenda popote na kufanya lolote. Yaani mdogo wangu unadeka wewe. Haya, pumzika salama, ulale ukue. Kazi yako wewe unamwendekeza huyo. Na mwisho wa siku atakwambia kwa muogeshe. Asante, sipomdekeza mdogo wangu, nitamdekeza nani mwingine zaidi yake? Au unataka tukudekeze wewe? Umeviacha vyombo vinalongwa, tuna manzi hapa. Hasa dadako uko wapi? Unaniuza muda wote nakwambia uoshe vyombo, unaviacha vinalongwa, vinalongwa. Kwa nini mwaokosha vyombo? Kagoni mimi nakuosha vyombo. Kinga kabisa. Umekuwa tunabishana. Utakumizwa usinjezie watu hapa. Siachi. Unabishana mimi jinga. Nitakuwa mimi. Osha. Nini na mama yake kwa sababu alifanyia haya yote alifanyia leo? Usibishane. Osha. Unaosha vyombo, uoshe. Takuliza hapo. Unaeta zao. Nasa! Yate po vyombo! Mulitike na lo yangu, nasa! Ukitaka chukwenye na lo yangu! Waone! Na vingaye. Ata kukunga. Chefu. Baby, hapo ndipo uwezo wangu ulipofikia leo. Lakini na imani mkira nyumbani usinatosha kabisa? Eh, tunatosha kabisa hivi. Tunatosha. Ah, okay. Mhm. Ah, sasa. Najua yule bigi yule kakaako bigi. Ni wakupenda kula yule. Hapo atalizika kabisa. Huyo tu neno bure hatari sana. Yule? Mm. Hali sana. Okay. Alafu unajua nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Ah. Yaani mimi nakupenda sana. Light ungeufungua moyo wangu. Ujue jinsi ulivyokaa kwenye moyo. Da. Sijui ungejionaje.
ila una nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Natamani yani leo kesho kesho kutu nikuvishe pete ya uchumba. Ikizikata nikuvishe na pete ya ndoa. Yani tufunge ndoa kabisa, tuishi kama mke na mume. Kweli mpenzi wangu? Ndio. Nakupenda sana. Tena sana. Asante. Nakupenda pia. Unajua kitu kimoja. Kitu gani? Yule mdogo wako yule chefu. Yule kama ungekuwa uwezo wangu hata kwenye harusi asiwepo. Asionekane kabisa kwenye sherehe. Kwa nini? Ah, yule anafujufuju yule. Tomato kanyaga kwenu pale Miss Pendy. Mkorofi, yeye msiye kuna shemeji mkorofi. Hata mtaani nikiambia, "Mbona shemeji yako fanya kitu fulani?" Inaniumiza sana, sana. Unajua yule unaweza kashangaa hata kwenye kamati ya vinywaji bia, akaingia kula kanywa bia zote. Afu anaingia kwenye harusi mtu amelewa chakali. Akaanzisha fujo. Mimi kamata fedhea, hata nyinyi wenyewe fedhea mkapata. Sasa inawezekanaje mimi dada yake naolewa afu mdogo wangu asije kwenye harusi yangu? Hivi inawezekana kweli? Anaanza kupiga watu. Akristo ndio mdogo wako yule. Ngoja nikwambie mpenzi wangu. Kila binadamu hapa duniani ana madhaifu yake. Alafu chefu yule ndo madhaifu yake. Kwa unapaswa umzoee na uishi kutokana na madhaifu yake. Wewe unajua wewe ndo unamtetea sana yule mdogo wako. Kwanza mimi sitaki tuongelezwe. Bali naomba tuongelee mapenzi yetu tu hapa. Kisu kimegusa kwenye mfupa eh. Okay, anyway. Baby, mimi najua tumezaliwa katika familia ya kimaskini. Wewe maskini na mimi maskini, lakini na imani. Tukiendelea kupendana, tukaaminiana, katika hali yetu hii Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafanikiwa sana. Hivi unajua hicho kitu? Hata mimi naamini ni upendo wangu. Kikubwa ni upendo tu. I'll see you. Mimi ndo nachokupendea hicho mama. Nata kampepe wana. Ushaanze, nyumbani pale kaka yupo. Ah, sinaenda ta guest bubu huko. Kana ujui bwana na wewe. Ah, niambie bwana. Mimi nataka nijiandae unajua. Yaani nione uhakika kabisa nipigipige vikaranga, vibiogo viogo vibichi vile, supu ya pweza. Unajua vijana siku hizi bila kujikoki. Bora unaibika. Sikia nikwambie. Bas. Sawa. Oh. Basi tuje mimi kapike ni wai mapema. Nenda mama. Nenda dada chefu. Dada chefu. Wakuitwa dada chefu we. Mashallah. Baby wangu huyo. Mbona usho vyombo kunalia? Kaka kanipiga na kunilazimisha kuosha vyombo. Yuko wapi? Yupo ndani. Kaka! Kaka! Sikiliza bwana. Koma kumfanya mdogo wangu punch bag. Mwili wa mdogo wangu sio sehemu ya mazoezi. Tena koma kabisa kumpiga. Hivi.
unatambua unaongea na nani lakini? Mimi ni kaka yenu. Sasa alafu huna sababu ya kuniambia mimi nikome. Uni mdogo wangu lazima nimkanye. Nisipomkanya mimi nani atamkanya huyu? Jamii ya sasa hivi nataka watu wenye kuelewa, watu wenye uelewa mkubwa. Haitaki watu wanakwenda kwenda tu. Haiko hivyo. Kwa ni lazima nisimamie maendeleo yake. Lazima nijue. Namuelimisha kwa misingi mizuri ili namuandaa kisaikolojia. Ina maana mbele kwenye maisha yake huyu atasimama mwenyewe, nani atamsimamia? Utakwepo wewe? Utakwepo wewe? Mimi nitakwepo. Sasa kama maandiko yenyewe yanazungumza yanasema mtoto simnyime kiboko. Sasa huyu ni nani mimi nisimwadhibu? Sasa nasema hivi. Kama huyu mimi ni mdogo wangu, nyinyi nyote ni wadogo zangu, basi lazima nisimamie misingi ambayo iko vizuri. Lazima nimlee katika mazingira mazuri yenye kumtengenezea misingi iliyo bora kwake yeye ataendapo akija kupata maisha yake. Siwezi kumwona anapotea mimi nikamwangalia. Kaka. Peleka mchele jikoni acha nimalize. Oya, mnafanya nini hapa? Tunaangua embe. Maji. Mnasoma darasa ngapi? Tunasoma darasa la 7. Kwani vipi? Mbona wajibu peke yako? Tunasoma darasa 7 kama ulivyoambiwa. Kwani una shida gani? Mbona hatukuelewi? Unasemaje? Hatukuelewi. Washika begi. Chefu bwana achana nao tuondoke. Nishikie begi, unasemaje? Kama unataka kuanguliwa embe sema tukusaidie. Unasemaje? Nimekuuliza kama unataka embe sema tukusaidie kuangua. Haya mwanangu msiniletee ugaigai kabisa. Mtarudi kwenu vichwa hamna mjue. Nitawamwaga ubongo hapa. Ha. Nitawavuruga. Sababu unajua mimi Wacha. Yani mtu usipoenda shule basi unapitishwa mimi maji. Afu maji yenyewe yanapotoka sasa. Mimi ndazidi kuwa mfupi. Na utazidi kuwa mfupi kweli. Ila mimi ndo yangu ya mwisho akiniambia nirudie tena shoga yangu. Naenda kucheza, unaenda kuangalia TV. Ninaondoka kama 5. Na sijaadoke sijashaviombwa ni mpaka na wapi.
nye vipapa. Tuweni ndo zenu mchote maji. Nasema na nye, tuweni ndo zenu mchote maji. Unaongea na sisa, unaongea na nye. Ndiyo naongea na nye, tuweni ndo zenu mchote maji. We mpumbavu nini? Kwani hili bomba la babako? Sikia we Fara, nitakufumua ujue. Unasemaje? Kama unaziweza, twende uwanjani tukazichape. Hicho tu. Hivi unanichukuliaje kwanza? Afu kila siku unajifanya wewe mbabe. Twende uwanjani leo nikakuonyeshe moto wangu. Semeni. Chefu, unakwenda wapi? Naenda uwanjani kucheza ledi. Kucheza ledi? Wewe umeagizwa maji nyumbani? Nitapeleka. Kisha unapeleka maji nyumbani. Nimeona wameniambia wanaelekea kucheza wanaenda uwanjani kucheza leo. Waongo wanaenda kupigana. Wanaenda kupigana? Ndio wanaenda kupigana. Hebu twende.